show kubwa mjini, Collins Show. Kama unaingia unachohitajika tu ni kusubscribe kwenye hii show kupata uondo. Na leo tulichokuandalia ni kuhusu wasanii wa kike 10 bora ambao walisikika kwa umaarufu kwa sababu ya kuhusiana kimapenzi na watu wenye already washa make it ama anaweza waita just other celeb. Na kwenye list mtu wa kwanza tunamuona Akothe. Hata nikwambie story ya Akothe. Akothe mwenyewe alikiri kuwa aliwahi shiriki kimapenzi na wazungu ambao walimpea pesa na kumpongeza umaarufu. Alisema pia alikuwa dancer na mzungu ndiye alimsaidia kuongeza udansi. Hadi akampea pesa ambazo alilipa rent ya nyumba yake kwa mwaka mmoja. Na akamia huko ngambo ambapo pia alikuja na utajiri ambao ulimsaidia kufanikisha mziki wake. Kwa listi pia tuna kushtress. Kila mtu anajua kushtress na anajua kitu amefanya juzi juzi. Sio juzi kabisa lakini alipokuwa akianza mziki. Kuna kusemekana kuwa pale alistruggle kukua msanii ama alistruggle kusikika, lakini alipokutana na Timmy Tidat wakatoa ile ngoma ya Ndulu na pia kukua na uhusiano wa kimapenzi, kustress alitamba na kusikika sana, na hiyo ilikuwa boost kubwa. Pia kuna Vera Sidika. Kila mtu anajua Vera Sidika, anaweza mwita socialite ambaye ameshiriki kimapenzi na waselebu hapa na pale, na hiyo kampea boost kubwa sana. Kuna Nana Owiti ambaye ni bibi wake King Kaka. Nana Owiti ako anafanya kazi Switch TV pale jioni. Lakini swali ni kama angekuwa na King Kaka angekuwa pale Switch TV? Kwa sababu Switch TV inasemekana kumchukua kwa umaarufu wake baada ya kuonekana akikuwa na King Kaka. Ama anaweza muita Rabi. Rapo wa mistari. Ama spoken word king. Pia kuna Kashi. Kashi ni bibi yake Calligraph John. Waliaitoa wimbo mmoja pale ambao ulitamba. Na inasemekana pia amesikika sana baada ya kukutana na Calligraph Jones. Pia ako na watoto wawili na Calligraph Jones. Kwa listi pia kuna Nadia Mukami. Ndiyo, Nadia Mukami ni msanii ameenea sana. Msanii ametamba. Lakini tunaangalia zile enzi akitokea tokea. Akijua jua mjini. Akitokea Maseno University. Nadia Mukami ndiyo alianza kwa kuimba vizuri. Lakini umaarufu wake ulikuwa chini kidogo. Hadi wala ile wakati alikutana na Arrowboy. Na pia wanasemekana kuwa walikuwa wakishiriki kimapenzi. Kawaja yeye ukataa. Lakini ni ukweli. Walitoa wimbo moja pale ambao ulitamba. Na kutokea hapo Nadia Mukami alianza kutamba. Alianza kutamba na hata akaachana na Arrowboy, lakini baadaye anaendelea. Kuna Tanasha Donna ambaye kabla hajaenda Tanzania, kabla hajaoleka na Diamond, najua hata wewe labda huku unamjua vizuri, lakini after kukua na Simba ama Diamond kutoka Wasafi, umaarufu wake ulizidi zaidi. Na sasa ni baadhi ya wasanii ambao wanasikika sana Kenya na wako na followers wengi pale Instagram na hata Facebook. Ulimuona Shakila. Shakila alitokea tu Instagram sema amekuwa na kimapenzi na kina Willy Paul. Ringtone na wengine tu kadhaa, na hiyo ilimpea umaarufu akajulikana akakuwa na followers wengi sana. Ngawaje wengine wanasema hiyo sio njia nzuri. Wengine wanasema ni mtoto mdogo ambaye anahitajika kugaidiwa na counsel ama anahitajika kupewa advice. Basi ni hiyo tu. Video story tulikuwa tumekuandalia, unaweza like, comment ama peana ujumbe wote ama kitu yote unafikiria kuhusu hawa wasanii. Ama kuhusu hii show kubwa. Pia usikose kusubscribe kama wewe ndio mgeni wa Collins Show.